Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Akh Nasr, ikiwa leo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021, alhamdulillah tuko katika kisima nambari 52, kisima hiki ambacho kiko katika kijiji cha Mwamilu. Alhamdulillah, na huu ndio ubao wetu kama unavyoonekana hapa. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na ambipe kila la kheri mja ambaye ametoa sadaka yake katika eneo hili. Hiyo ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumlipa kheri zake kwa wingi, kwa sababu kila ambaye atachota maji hapa na kisoma jina la Mwenyezi Mungu, takasifu ni wa Mwenyezi Mungu, na kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, na ukubwa ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa amali zake. Ilikuwa yatosha kwake yeye kujifakharisha kuandika majina yake, majina mengine yaliokuwa mengi, lakini akaona fahari iliyokuwa bora ni kumfakharisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutajwa kwa wingi, basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa nia yake. Innamal a'malu binniyati. Alhamdulillah, shughuli hizi zinafanyika katika kijiji cha Mwamilu ama katika mkoa wetu wa Tabora hapa Tanzania, chini ya usimamizi wa Alkhairi Community, tahta riayati Alkhairi Community. Shukran lakum, jazakumullahu khair, wa ba'da alkhair jannatun na'im. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na hiki ndio kisima chetu kama kinavyoonekana hapa, kina maji ya kutosha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alipe kila la khair. Chota maji hapo. Huyu ndio mama yetu ambaye amekuja kuwakilisha kina mama wengine. Tumekuja ni muda wa jioni kidogo, kulikuwa kuna hali ya mawingu ya mvua, kwa hiyo tulifika mapema, lakini ile hali ikawa kidogo imeleta changamoto. Alhamdulillah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, video inaonekana vizuri kabisa na Allah alipe kila la kheri. Kama yanavyosikika, hayo ni maji ambayo yako chini ya kisima. Hebu piga ndoo tusikie wingi wa maji. Alhamdulillah, inua basi, chota ndoo. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, Allah aweze kuwalipa kila la kheri. Amlipe huyu ambaye ametia fikra ya kuandika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina ya Allah, basi Allah amlipe kwa nia yake. Mimi na maji kwenye ndoo. Basi maji yanaonekana kama hivyo. Shukran, shukran lakum, jazakumullahu alkhairi. Alhamdulillah, tutasoma dua kuombea wale ambao wametoa sadaka yao ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa kila la kheri. Al-Fatiha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tusome ikhlasi tatu kumwombea Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu mwenye kusoma ikhlasi tatu anapata fadhila za mtu aliye soma alihitimisha masafu yote. Basi fadhila hizi zimwendee huyu mja ambaye ameweza kupata fikra ya kuingiza maneno ya Allah Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin wasadi. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim. Amin. Wa nafa'ani wa iyyakum bil atadikul hakim. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim. Amin. Amin. Wa sallu muslimina wa muslimat. Amin. Wal mu'minina wal mu'minat. Amin. Bi rahmatika ya arhamar rahim. Amin. Bi rahmatika ya arhamar rahim. Amin. Sallallahu Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran. Kama tulivyoweza kusoma hapa ikhlasi tatu tuko watatu, tumepata fadhila za watu waliohitimisha masafu mara tatu ambao Qur'ani nzima, na fadhila za Qur'ani hii zimwendee mja ambaye ametoa sadaka yake hapa na kapata fikra ya kuandika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na pia Allah awalipe kila la kheri wale ambao wanapigania hii kazi mpaka inatufikia huku tuliko, na sisi tunaweza kupata fadhila za maji haya. Allah awape kila la kheri. Pia katika ubao wetu hapa tuna maandishi upande wa pili ambayo yenyewe imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatajwa kwa wingi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum, al kamalu lillah.